Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ametangaza kuwa atawania kiti cha ugavana Nairobi kupitia chama cha UDA. Akizungumza Jumatano, seneta huyo alipuzilia mbali dhana kwamba alijiunga na chama cha ANC ya Musalia Mudavadi alipoondoka Jubilee. Sakaja sasa anasema alipoondoka Jubilee alijiunga na chama cha UDA. Sakaja sasa atakutana hana kwa hana kuwania tikiti ya chama cha UDA na Askofu Margaret Wanjiru ambaye pia anawania kiti cha ugavana wa Nairobi Agosti hii. Endelea kusubscribe our YouTube channel na uklik notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kutazama taarifa zetu pindi tu zinapojiri. Kwaheri.